sana na Mkojani, inakuaje? Bwana poa. Kama kawa. Pendeza sana bwana. Ni ubunifu wa mke wangu. Nimezoea kuona mtu chini na anafunga mguu wa gharama, lakini hizi ni buti maarufu sana kwenye mvua. Mzee, kwa nini umeamua kutumia fasili? Kipindi hiki pia mvua zipo nyingi, kwa hiyo unajikinga na unajua mtu ni afya. Kwa hiyo ukisikia mtu ni afya, unajaribu kujikinga na vitu ambavyo vitakusababishia tatizo lolote la kiafya kama vile fangasi, nyungunyungu na nini na nini. Yeah. Ni mtu ambaye unazingatia sana afya yako. Kabisa kabisa. Wanasema watu wenye mili mikubwa ni watu ambao wana maradhi mengi sana. Kwa Mkojani imekaa vipi? Usumbuliwi na chochote kwenye mwili wako kwa sababu una mwili mkubwa sana? Hapana, siwashi kokote na ninafanya mazoezi. Mimi nakimbiaga kwa siku kilomita 21 mpaka traffic wananizuia. Ah bwana. Kabisa. Kilomita 21. Kwa siku. Kwa muda gani? Masaa 24. Kila siku nakimbia. Sasa tuambie Mkojani kuhusiana na game. Kama umeamini sana vijana kwenye game yako, au sio? Mtazamo wako, natamani kujua kwa upande wako. Nini hasa ambacho nakitazamia kwa vijana ama nini ambacho nakitazamia kwenye game? Mimi naamini kila mtu mwenye kipaji ambaye anaweza kufanya kitu chochote, anaweza kubadilisha matokeo muda wote. Leo hii Mkojani ambaye tunamzungumzia hapa, miaka 5 nyuma, 10 nyuma, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza kumzungumzia, lakini kuna watu waliamini katika kipaji changu na wakajaribu kunisupport, na mpaka leo tunazungumzia swala la Mkojani. Kwa nimekuwa ni muumini mzuri wa kuweza kuamini vijana ambao naamini hao wana vipaji, kuweza kuwapa nafasi na wao kuweza kutafuta riziki na kutafuta mashabiki wao. Ni ngumu sana kwa watu ambao tayari wametangulia kwenye game kuamini vijana, lakini kwa Mkojani imekuwa ni rahisi. Hao wengine unadhani ugumu unatokea wapi? Labda unadhani wakitoa nafasi watapigwa bao, au kuna nini ambacho kimejificha unaweza ukatujuza? Ugumu ni kuto kujiamini, kuamini kipaji chako. Kama kipaji chako ni kizuri na huna hofu nacho, unaweza kumsupport mtu yeyote. Sasa niambie, moja kati ya silaha ambazo unaziamini kwenye game sasa hivi ambazo umezitengeneza wewe ni silaha gani? Mimi namuamini mwanangu kabisa Chandimu. Hata Manifongo pia yupo katika round yangu, pia namuamini. Kina Kijiko, kina Samofi, kina Jiadamu, wote ambao mimi niko nao katika kufanya nao kazi, nawaamini, ndio maana nafanya nao kazi. Sasa Mkojani kuna kwenye comedy kumegawanyika sasa hivi, kuna stand up comedy, lakini pia nyinyi watu ambao mnacheza comedy kama series na nini hivyo. Natamani kwa upande wako kufahamu vipi huu mgawanyiko huu, unadhani unaleta heshima ama unakuza game, ama huu mgawanyiko una nini hapa kati? Ni mzuri, nipo kwenye show hapo nafanya stand up comedy, nitaimba, nitachekesha, ndio stand up comedy yenyewe. Kwa sisi watu ambao ni package, tunaweza kufanya jambo lolote kutokana na mazingira yalivyo. Iendelee hivi. Yeah, nzuri. Sisi tunachekesha kokote, unajua kuna watu wanachekesha Mlimani City. Sisi kokote tuko kibaa hapa, maili moja ukituweka pale tutachekesha watu na watu watafurahi. Kuna mwingine wa Mlimani City ukimleta pale watu hawezi kumuelewa. Kwa sisi yani tupo kama kirusi, kokote yani tunabadilisha upepo. Na nukuu za stand up comedy kadhaa ambao wanajinadi mara nyingi kwenye mitandao, wanasema wao ni bora kushinda comedian wote, lakini wao wamesema nyinyi kokote mnaweza mkaperform. Wao nadhani kwa nini ule ubora wanakuwa wanausema wao ni bora? Kitu gani kinawafanya wajione wao ni bora? Waje kama hivi katika matamasha ya bure, unajua unavuandaa tamasha lako la kulipwa, kuna mtu anakupenda analipa kiingilio kuja kukuona. Hapa hakuna kiingilio. Wamekuja watu tofauti tofauti kuja kuona wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa kama mtu kamfuata mtu fulani alafu ukaja wewe ukamzingua na kuzomea. Kwa mimi ndio maana nasema mimi kokote na kubadilishia upepo. Ukinileta Mlimani City na kuchukulia upepo wako, ukinileta uwanjani na kuchukulia upepo wako. Kwa hiyo mimi sitaki kujinadi sana, kwa sababu comedy ni mchezo wa wazi kama vile kuogelea. Kama hujui kuogelea utazama kwenye mashindano ya kuogelea. Kwa hiyo si tupo hapa. Tunamaliza biashara mapema tu hapa tunaimaliza. Tuje hapa tufanyeni kokote tu pale. Tuacheni hizo kwenye sehemu fulani ambao wanakuja fulani fulani tajiri fulani fulani. Sisi tunachekesha maskini, tunachekesha matajiri. Uwe maskini tutakuchekesha, uwe tajiri tutakuchekesha. Kwa kuna sehemu za matajiri kiingilio laki, laki mbili. Tajiri hata ukipiga chafya tukajiandaa kuja kucheka atacheka. Kuna mtu ajala hapa toka jana. Lakini yupo kwenye show, anaamini kwamba akimwona Mkojani atampa faraja. Ndio sisi ambao tulivyojitengeneza. Kwa Joe Master anasema yeye ndo comedian bora kabisa anaolipwa pesa nyingi sana. Nikitazama Mkojani una kazi nyingi sana. Vipi thamani yako ujinadi wewe? Inawezekana Joe Master kweli akawa ni bora atafanya tathmini kuliko nyinyi? Mimi kwenye masuala ya mshahara ni kitu binafsi cha mtu binafsi. Mimi siwezi kujaji kwamba yeye analipwa hela nyingi kuliko mimi, kwa sababu mikataba ya Kitanzania kuhusiana na TRA na sheria za Kitanzania inakuwa ni siri ya mtu binafsi na mtu binafsi. Kwa siwezi kusema yeye analipwa hela nyingi kuliko mimi au mimi nalipwa hela nyingi kuliko yeye.
thamani ya mtu ni ya mtu ya kwake, kwa sababu kila mtu ana investment zake. Kwa mimi siwezi kujua yeye analipwa bei gani, mimi sijui mikataba yake. Kwa hiyo kama analipwa hela nyingi kuliko wote, nzuri. Watu wanatakiwa wapate hela. Nzuri. Sababu aje kuniomba hela, sijawe kumuomba hela, ni nzuri. Man. Niambie Mkojani. Hivi unapodhani hawa jamaa ambao wanajinadi labda wana pesa nyingi na nini? Ile ni nisamu ya uoga ama wanaichangamisha game ionekane game ya comedy na mkwanja? Mimi napenda kwa sababu game ya comedy inatakiwa ichangamke, kama vile musician, tasnia tofauti. Watu wanakuwa wako nyuma nyuma. Kwa hiyo vijana wanapotokea wana challenge zile, wanabishana bishana. Ni kitu kizuri kwa sababu pia na sisi tunafanya kuwa kwenye mainstream. Ndio maana mimi nikipigaga madude yangu nchi inasimama. Unajua kuna muda sawa dogo zangu nao wakiwa wananisaidia naona okay. Hiki ndio tunataka kwamba wote tuichangamshe game ili tuwe kwenye mainstream. Natamani kama leo hapa niko Mkojani comedian, tungekuwa na comedian zaidi ya 5 hapa, lakini katika hii list ya wasanii zaidi ya 20 mchekeshaji niko peke yangu. Kwa hiyo nataka tuwe wengi sasa. Yaani unaona kuna watu wa singeli Bongo Flava. So mziki mnene Bongo Flava singeli, comedian ni Mkojani. Tuwe wengi sasa, tuwe 5 na sisi comedian 6. Hivyo ndio vitu ambavyo tunawish, kwa sababu tunavyojitanulia wigo inakuwa tunapandishana dau kwamba leo yuko Mkojani atakachokifanya, kama kuna comedian 5 nyuma ambao hawajapanda, tutashindana ubavu na kuona mimi nikataka milioni 5, milioni 10 kwenye show yenu. Mmeona wenzangu walichokifanya, hicho ndio tunakitaka. Tunawisha siku moja iwe hivyo. Sawa. Kuna series mbili ambazo zilikuwa zinaruka katika Media House. Wale Wasafi mlikuwa mna kipindi chenu, lakini pia nilikuona kwenye Uba, baadaye sijakuona tena. Natamani kufahamu. Kwenye comedy pia nilikuwa. Okay, kwenye original comedy. Lakini sasa hivi haupo. Natamani kufahamu. Kwa nini unakuwa unaishia tu njiani na muendelezo hatuoni kama vile wengine ambao tunaona wanakuwa wanamaliza series zao na nini, lakini kwako inakuwa ni njiani? Mimi nachukuliwa kama ndimu. Yaani mtu ananipa mkataba miezi miwili mitatu na chachua jambo lake na ondoka zangu. Kutokana na sheria zangu ambazo nimeziweka. Ndio maana nimefanya Wasafi, nimefanya Huba, nimefanya original comedy. Mtaniona katika media zingine kubwa, suni mtaniona mimi niko hivyo. Sina noma na mtu yoyote. Mimi ninachoangalia ni mkataba wangu. Unasema ni miezi mitatu, nikimaliza naendelea na mambo yangu. Unadhani Diamond alikuwa anatafuta attention ya kwako ili aweze kuipushi media yake? No, Diamond alikuwa anatafuta kuonekana kwamba hana noma na wasanii wowote wa comedian, singeli, music hivyo. Hivi Diamond ushakutana naye mara kadhaa, umepiga naye story? Yes, kaniajiri. Okay, kwa hizi story ambazo tunazisikia mtaani, yule jamaa ni mtu wa kuvimba sana. Hivi kuna ukweli kwenye hivi vitu? Hapana, mimi ni kwenye biashara yangu, mimi naye tunakutana, tunaongea. Tumepanga mchongo wetu, tumefanya biashara vizuri mpaka biashara ilivyoisha. It is okay. Mimi sina noma na nasibu. Unamaanisha nguo? Ndio nimeingia sasa katika nguo zangu za Freemason. Nakubali. Nguo za ki? Za Freemason. Umezungumzia swala la Freemason bwana. Mr. Nice msanii mwenzako ni Freemason. Labda mpo chama kimoja? Uwezi jua. Hayo ni siri ya mtu. Kipikile ni chama ni cha siri kiasi hicho? Sijui sasa mimi. Kila mtu ana Freemason mzee. Sijasema, nimesema nguo za Freemason. Nguo za Freemason. Inawezekana nguo za Freemason lakini mimi sio Freemason. Unaweza kuvaa nguo za kijeshi au somo na jeshi? Inawezekana, ndio maana serikali ikakataza kwa nao hoa watatuchanganya. Freemason ameachia nguo za watu wavaa. Unavaa tu hata kama sio Freemason unavaa.